passport yako, usichelewe, unaenda kazi namna hiyo. So that is a job creation program. Jambo la 5 ni afya. Mnajua ya kwamba hapo awali NHIF, ile insurance, ile bima ya afya tulikuwa tunatumia ya NHIF, haingekubali mama mboga ama mtu ya mkokoteni kujiandikisha akuwe member, akuwe na kadi ya matibabu, kwa sababu hana mshahara na hiyo biashara yake haionyeshi anapatanga pesa ngapi kwa mwezi. Kwa hivyo hataweza lipa ile 500 ya kila mwezi. So Wakenya wengi walikuwa wamefungiwa nje. NHIF was discriminatory. You have to have, lazima ukuwe na payslip ama ukuwe na biashara. Rais Ruto ameleta mfumo mpya wa afya kwa wote, Taifa Care, hii ambayo inasimamiwa na shirika la SHA. Hiyo mfumo ni ya kila mtu. Uwe uko na kazi, hauna kazi. Uko na biashara, hauna biashara. Bora wewe ni Mkenya. Mzee, mama, kijana, mtoto, huwe na kadi ya matibabu, itakusimamia kupunguza gharama ya matibabu ukiwa mgonjwa. Na hiyo program imeendelea vizuri sana. Mimi nashukuru Mungu, leo hii tunavyoongea, Wakenya milioni 25, karibu nusu ya idadi ya Wakenya wamejiandikisha kwa SHA, wako na kadi ya matibabu jameni. Tumetoa idadi hiyo, ilikuwa 8 million. NHIF ilikuwa na 8 million members, beneficiaries. Today SHA wako na beneficiaries 25 million. Hapa Baringo tunataka wananchi wote wa Baringo, wale tuna target 670,000 wawe na kadi ya matibabu, na kufikia sasa 250 residents of Baringo ama 40% ya watu ya Baringo wamejiandikisha. Wale ambao hamjajiandikisha mnangojea nini? Hii SHA ni nzuri, na najua kuna matatizo madogo pale ambayo tunaendelea kurekebisha. Hiyo tutarekebisha wewe ukiwa na hiyo kadi ya matibabu. Hospitali zingine hazipati dawa, na dawa zinachelewa, hazina vifaa. Tuko na program nyingine ya vifaa na ya dawa kuhakikisha ukiwa na hiyo kadi umetibiwa na gharama ya matibabu imeenda chini. Jambo la 6 ni stima. Stima hapo nyuma imekuwa ni mambo ya matajiri peke yao. Imekuwa kama raha ya watu matajiri. Lazima uwe na nyumba kubwa ya mawe ndio unawekewa stima. Rais Ruto na hii serikali tumesema ya kwamba stima sio tu starehe ya matajiri. Stima ni haki ya kila mwananchi. Na ijalishi nyumba yako ni aina gani, hata kama ni ya matope, ya mbao, ya nyasi, uwekewe stima kwanza wakati unangojea kujenga nyumba ingine. Tuendelee na hiyo maneno ya stima jameni. Tuendelee tusiendelee. Kwa hivyo mambo ya stima tumeyaweka kipaumbele hapa Baringo. Zile projects ambazo rais ameamrisha zianze, na kila mjumbe hapa atakwambia katika constituency yake kuna projects ambazo zinaendelea saa hii za kuweka stima kwa manyumba ya wananchi. And already in Baringo, projects worth 783 million shillings are ongoing in Baringo County. Na hapa Baringo Central, projects worth 100 million. Hiyo 783 million ya Baringo County ni ya kuongeza idadi ya manyumba 4,000 ya watu ya Baringo ambao bado hawana stima. Na hapa Kabaranet ama Baringo Central, hiyo 1,000,000 itaongeza idadi ya wananchi 911, 911 households ambazo bado hasina stima. Na tutasogesha hiyo mambo ya stima mbele mpaka tuhakikishe tukimalizana na 2 term, kila Mkenya, kila nyumba katika taifa la Kenya iko na mwangaza. We are on course and we will do it. It is possible. You know, when President Uhuru
and his deputy William Ruto took over government in 2013, only 2.7 million Kenyans were connected with electricity. 2.7 million households ndio zilikuwa na stima Kenya. Rais Uhuru akisaidiwa na mtu yake ya mkono siku hiyo William Ruto, wakasukuma idadi ya manyumba ambayo ilikuwa na stima from 2.7 million in 10 years ikafika 8.9 million households. Wakati Mheshimiwa Uhuru ameenda retire, Mheshimiwa William Ruto naye amechukua hile 8.9 million households. Tumesongesha already ile manyumba ya Kenya ambayo iko na stima ni 10.5 million. Na manyumba yote Boma Kenya hii ni 15.6 million. So we are left with about 4.1 million households. And I want to tell you, hii two-term ni ya kusongesha hiyo stima imebaki. Kila nyumba, by the time President Ruto goes after doing his 2 terms, every home in Kenya should have electricity so that we can have a modern country. Ili nchi yetu iwe ni nchi ambayo imeendelea. Barabara zilikuwa na shida kwa sababu zingine zilikwama huko 2019, 2020 huko kabla ya COVID, lakini sasa waziri wa barabara na serikali hii imeleta sasa mfumo wa kurejesha zile barabara zote ambazo zilikuwa zimekwama. Contractors will be back on site. They have already been paid their money across Kenya so that we can resume and complete the remaining roads projects in Kenya. Jambo ya mwisho ni mambo ya masomo ya watoto wetu. Hivi karibuni kumekuwa na mambo ya masomo, na nataka niseme hivi nikiwa hapa Kabarnet siku ya leo ya kwamba Kenya ni moja ya nchi ambayo elimu yetu iko mbele ikilinganishwa na nchi ambazo sana sana nchi za ukanda huu wa Afrika. Kenya is one of the countries with a good solid education system. Ndio unaona wale watoto wanatoka Kenya wanaenda ng'ambo, hata wakienda Amerika kwa masomo ya juu ama waende uko Ulaya, hao ndio wanakuwa number 1, wanashinda mpaka wazungu. Kwa sababu system yetu ya education ni mzuri. Just ask around. All our young people who go abroad for higher education, they are always on top of their class. Kwa sababu tuko na elimu mzuri. Ni kweli za zingine kuna changamoto. Na hizo changamoto Rais Ruto na serikali yake tunajaribu kutatua changamoto ambazo ziko katika mambo yetu ya elimu moja kwa moja, one by one. Kwa sababu hakuna taifa imemaliza shida zote. Every country solves the problems one by one. Mmesikia tayari tumeanza kuongeza idadi ya walimu. Hiyo ni njia moja ya kuboresha mfumo wetu wa elimu. Kila mtoto akienda shule akutane na mwalimu, kusiwe kuna shule ambazo hazina walimu ama walimu hawatoshi. And we are on course. In our manifesto we had said we will increase the number of teachers by 116,000. Already we are 76,000. By December we are at 100,000. So we will reach and surpass our target in the manifesto. Kuongeza walimu. Kujenga madarasa. Hii serikali katika miaka mitatu tumejenga madarasa 23,000 katika taifa la Kenya. 7,000 ya hayo madarasa yamejengwa na hazina ya CDF ambayo ni hazina ya National Government. Hayo madarasa mengine 16,000 yamejengwa kupitia wizara yetu ya elimu. 23,000, a record 23,000 classrooms in 3 years. Tunaanza sasa ujenzi wa mahabara, laboratories. Kwa zile shule ambazo hazina laboratory, 1,600 secondary schools, senior schools, ili watoto wetu wapate equipment mzuri na wajitayarishe wakati wanaenda kufanya mtihani wawe wamepata masomo mazuri.
Kulikuwa na mambo ya funding ya free primary and secondary education. I want to make it clear that the government cannot roll back funding for our primary and secondary schools. We must make sure we continue funding well and fully our free primary and secondary education, kwa sababu hapo ndio tunategemea taifa letu, watoto wetu wakisoma wasome vizuri, tuwe na taifa ambalo liko na watu wa kuipeleka mbele. Mambo ya TVET tunakazana na technical institutes kuboresha masomo, idadi ya wanafunzi tumeongeza pale. Tulikuta TVET ama polytechnics, technical training institutes, Kenya mzima zilikuwa na wanafunzi peke yake 297,000. Tumesongesha hiyo idadi, sasa imefika 700,000. Tunataka by next year ifike 2 million people who are enrolled in our technical institutes. Mambo ya university, mnajua ya kwamba jana serikali imetangaza kupunguzwa kwa gharama ya masomo ya university kwa 40%. Yesterday, the government decided to lower the cost of our university education by between 15% to 40% depending on the course the student is taking. Na hiyo itasaidia sana kwa sababu kulikuwa na tashwishi kidogo, na hii mambo haijafanywa tu kiholela. Rais Ruto amekuwa akifanya kazi kwa utaratibu. Wakati aliingia usukani, alifanya jopo kazi ile Presidential Task Force, Presidential Working Party on Education. Ikasema tubadilishe mfumo wa vile tunafadhili elimu ya university, elimu ya vyuo vikuu. Hiyo ripoti wakati tumeanza kuimplement ndio ilituonyesha wananchi watakatuambia iko kasoro hapa, iko kasoro hapa, hii program inataka ibadilishwe kidogo, na rais akachagua task force ingine ili yale maoni ya wananchi yawekwe katika mambo ya mfumo wa kufadhili elimu ya vyuo vikuu. Sasa hiyo kamati imemaliza kazi yake jana, na rais amechukua hiyo report, na serikali imesema ya kwamba kutoka sasa gharama ama ile karo wanafunzi wa vyuo vikuu wanalipa ipungue kati ya 15% na 40%, between 15 and 40% depending on the course the student is taking. That is the direction we are taking. By strengthening education at all levels, primary education, secondary education, tertiary education, university education, end to make sure that our education system remains relevant, of high quality, accessible and affordable to all the children of Kenya. Mimi nimemaliza mambo yangu. Ama namna gani? Najua ni 2 term, si 2 term. Ni 2 term. Si mmesikia tuko na program ya serikali? Kutoka mambo ya afya, mpaka elimu, mpaka masoko, mpaka barabara, mpaka stima. Sio ndio program na agenda ya serikali? Na wale wanapiga kelele huko nje, agenda yao ni nini? Hana agenda, ni kusema tu sijui nini, 1 term, sijui nani. Sasa hawa jamaa tutawanyorosha. Tunangojea tu campaign ifike. Unajua Rais William Ruto bado hajagurumisha engine ya gari yake ya campaign. Unajua watu waliona William Ruto usiku, hawajamuona mchana. Walimuona usiku, hamjui vizuri, hawakumuona vizuri. Bado hajapiga start engine ya gari yake ya siasa. Wakati ukifika William Ruto agurumishe campaign equipment yake hivi, hawa wanaume wataingia kwa nyasi, kwa miti, watapotea. I am telling you.
William Ruto anatosha atoshi. Fire si fire. Noma si noma. Hawa watu hawajui huyo jamaa. Unajua mimi nimekuwa hapo tangu zamani. Unajua tumeanzana na huyo kiongozi wetu zamani sana. Si mimi ni mtu yake ya heki. Si mimi mtu yake ya heki hapo. Nilikuwa nimeona huko. Nikaona huyo mtu atakuwa rais wa Kenya. Namna hii tukatoka. Si namna hiyo. Akakuja akakuwa deputy rais. Akasongesha kazi ya Uhuru Kenyatta 10 years. Sasa amekuwa rais wa nchi jameni. Na kuna watu wanatafikiria, watu wengine hata hawajashikilia kiti muhimu, wengine walipewa siku 2 wakaharibu. Badala ya kusaidia rais, unaenda kupigana na rais. Kazi ya kupigana na rais sio ya deputy president, ni kazi ya opposition. Ama namna gani jameni? Kazi ya deputy president ni kusaidia rais. Ama namna gani? Kutetea serikali, kueleza wananchi vile serikali inaendelea, kusikia maoni ya wananchi ili serikali irekebishe mahali kuna makosa. Sio ndio kazi ya deputy rais? Ama namna gani jameni watu ya Baringo? So niendelee na hiyo kazi? Niendelee nisiendelee? Niendelee na hiyo kazi ya kusaidia rais wetu, ya kusaidia viongozi wale tuko nao katika serikali. Wangapi wanasema niendelee na hiyo kazi jameni? So hao wanaume watakipata, watakuwa na siku mrefu wakati tunaanza kampeni. Sasa wacha tunyoroshe kazi kwanza. Si tunyoroshe kazi kwanza ya stima na barabara, ya mambo ya masoko na empowerment hii. Hii empowerment ni mzuri ama tuachane nayo? Hii empowerment iko sawa? Ya kusaidia biashara ndogo ndogo huko mashinani, tuendelee nayo. Kuna watu huko Nairobi wameshiba wanasema tuachane na hii mambo. Tuendelee tusiendelee? Wacha nione ishara ya mkono wale wanasema tuendelee na hii kazi jameni. Kwa hivyo mimi nimetumwa hapa kwa hiyo kazi ambayo umesikia nimeeleza mambo ya program ya serikali. Vile nilitumwa hapa maneno ya security nikapambana nayo. Hata hii nitapambana nayo. I am telling you. Na nitashinda wale wakora ambao walishindwa na kazi. Tawashinda asubuhi na mapema. I am telling you. Hawezani na sisi. Si ni kweli jameni? Unapewa heshima kubwa, alafu unaanza kiburi, maringo, tamaa, unaanza kushindana sijui na rais. Kwenda huko. Apotee asipotee? Aende akiendanga? Akanyange kubwa kubwa? Aende asiende? Wacha nione wanasema akanyange. Hii maneno tukianza jameni hao watu watapotea. Mlimuona hapa akitetea nyinyi mpate barabara mpya. Mlimuona hapa akitetea Baringo ipate mambo ya stima. Alafu saa hii ndio unajifanya wewe ni mwerevu. Ati suddenly umekuwa clever. Umekuwa sasa uko na solution. Mbona siku ile ulikuwa na crown au kufika hapa kusaidia watu ya Baringo wapate maendeleo? Itakuwa ngumu kabisa. Kwa hivyo mimi nataka ati alikuwa anaweka mitego, baadaye akaingia kwa mitego yeye mwenyewe. So wacha sasa wacha mimi niseme vile nimekuja. Alafu najua kuna waheshimiwa hawajasema jambo, watasema jambo hapo mwisho. Hakuna shida, hata kama nimeongea watakuja hapa waseme jambo dakika moja na pia watoe pesa. Ama si lazima wafanye hiyo kitu? Lakini kuna wengine wameenda walifanya hiyo kitu. Huyu Kiptoyot, huyu Aaron amefanya ile kitu. Na kina Sigei wamefanya maneno ama wameongea Kiingereza wakapiga kona. Kwa hivyo ni watu wazuri. Wamefanya kitu So hata hao wa Baringo lazima wafanye ama namna gani? Kwanza kabisa vile nimekuja hapa, nimepigia rais simu nikamwambia mimi nakuja Baringo. Amesema niwasalamie. Mmepokea salamu ya rais? Mmepokea salamu ya rais? Na amesema mkimwalika angetaka kukuja hapa next month.
Umemwalika atembee hapa, atembee hapa. Kwa hivyo nikirudi nimwambie mumesalimika na mumemwalika, mnataka akuje hapa. Nimwambie arudi, na pia nimwambie yeye ni 2 term. Nimwambie hiyo pia. Nimwambie yeye ni 2 term. Wangapi wananituma na salamu kwa rais jameni nione? Acheze kama yeye, aongeze ifike 300, 400 na ikifika 500. Ala, mumekataa mdosi aongeze? Na nyinyi ni watu yake, na mumeamrisha yeye kama mdosi yetu aongeze, kwa sababu sisi ni watu yake na ni mtu ya 2 term, ni rais wa 2 term. Aongeze asiongeze? Na ikifika 700 bado mumekataa? 750 mmekataa? Hata 780 na 800 hata hiyo mmekataa? 950 980. Mbona mumewekea mdosi pressure hivi nyinyi? Kwa sababu mnampenda, mnamwekea pressure kwa sababu ni mtu yetu, mnampenda, ni rais wetu wa 2 term. Wangapi wanasema rais aongeze hiyo pesa, aongeze hiyo pesa, aongeze hiyo pesa? So nikisema harambee mnasema 2 term. Harambee, harambee. Nionyesheni kwa mkono wale wanasema rais William Ruto ni 2 term. Basi wacha niseme, kwa sababu vile nimewasikia mnataka at least ifike 1 million. Si mmesema hivyo? Lakini bado ala, hey, salala, bado na 1.1. Hey, sasa nyinyi vile naona nyinyi watu ya Kabarnet mtaniweka kwa shida. Wacha nitangaze ile nimetumwa naye jameni, kabla hamjaniweka kwa shida. Mimi nimeona nikiendelea kuuliza maswali mtaniweka kwa shida jameni. Niseme nisiseme? Nitangaze pesa ya rais. Rais William Ruto amenituma kwa watu ya Baringo Central na shilingi 1000. Mmekataa 1000 mlikuwa huko kwa milioni. Kwa hivyo niseme rais wa 2 term amenituma Rais Ruto kwa Baringo Central kusupport biashara ndogo ndogo ya kina mama, biashara ya mashinani na shilingi milioni 3. Wacha nione salamu ya rais William Ruto, salamu ya rais William Ruto jameni. Tuendelee tusiendelee? Baringo hoye, Baringo Central hoye, Baringo hoye. Niko na swali, niulize swali. Si mimi ni mtu yenu? Si nilikuwa waziri wa security, nilingangana na mambo yenu hapa, na sasa nimerudi kama naibu wa rais. Niko na swali, niulize nisiulize? Swali ile niko nayo nauliza kwa sababu mimi ni mtu yenu na nimekuwa na mambo ya security nikangangana nayo, na nimerudi tena ili kwa heshima yao wabunge, kwa heshima yao wabunge wetu akiwemo Mheshimiwa Kandie na Mheshimiwa Jematia na Bishop Kosgei na huyu Makilap na huyu Kamuren, hao bunge wetu, nimekuja kwa heshima yao na heshima yenu wananchi. Na pia nimeleta pesa ya rais. Mimi nauliza hivi, si hiyo pesa ya rais imetosha? Haitoshi? Ati hata mimi ala, mimi nilikuwa nafikiri
kwa sababu nimeleta maneno ya rais basi. Siwezi epuka hata kama mimi ni mtu yenu. Hata kama mimi ni mtu yenu. Hata kama nilingangana na security. Hata kama nimeleta ujumbe wa rais. Lazima nifanye maneno. Si nimeongea vizuri jameni? Hata kama nimeongea vizuri, sina bahati. Ni sawa, nimekubali, there is no problem. Hakuna shida. Ati 2 term. Hata mimi niko hapo. Hapo kwa 2 term, hata mimi niko hapo. Niko kwa hiyo maneno. Niko hapo kwa 2 term. Ya ukweli. Hebu nionyesheni wale wanasema hata. Na sio uongo. Ni 2 term. Ni 2 term. Wacha nione salamu ya 2 term jameni, 2 term, 2 term. Sawa, mimi nimekubali vile mmesema, na kwa hivyo nitafanya hivyo, lakini niko na tahadhari kidogo, niko na onyo. Onyo ni kwamba mimi ni deputy president, sio president. Kwa hivyo hata nikitoa 100,000 itatosha. Mumekataa? Na 200, 300, 400, mumekataa? 450. Kwa sababu ya 2 term lazima nifanye maneno. Nifanye maneno. Wangapi wanasema hata mimi niongeze kidogo, niongeze kidogo? Kwa hivyo mimi vile vile nimesidikisha rais na nimesidikisha Mheshimiwa Kamuren, Mheshimiwa Jematia na wao viongozi wengine wote, na shilingi hapana. Niseme nisiseme 1.2 million shilling. Wacha nione salamu jamani, salamu, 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 salamu. Leta ile maneno sasa. Leta hiyo pesa ya rais na deputy rais. Alafu nimuite kwa dakika kidogo Mheshimiwa wetu wa hapa, Mheshimiwa Joshua Kandie, aseme jambo na atoe pesa. Ama alitoa? Alitoa? Bado? Munataka aseme jambo na atoe pesa? Wangapi wanasema Kamureni akuje hapa na atoe pesa ama hamtaki atoe? Wacha nione, wacha nione, wacha nione. Bas, ile ya rais na DP weka hapo. Alafu sasa wapi Mheshimiwa Kamureni? Ameenda? Anajipanga? Mheshimiwa hapo tafadhali sema jambo. Alafu tuendelee na. Haya, wananchi wa Baringo, amjambo. Muko chonjo? Chonjo. Nimeona mumekaribisha deputy wetu wa Jamhuri ya Kenya vizuri sana. Mimi nataka kusema asante. Very good. Na niko hapa kusindikisha rais na deputy wake na 500,000. 500,000. Huyo Kamureni shujaa si shujaa? Okandie, sorry. Kamureni wa South. Unajua mimi hapo Baringo South niliishi mpaka nikazoea Kamureni na huyu Makilabu, kwa sababu hakuna banditry hapa. Huyu anaitwa Joshua Kandie. Si ni kweli? Ati nini? Mas. Yeye ndiye kusema hapa. Yeye ndiye kusema hapa. Anatosha. Noma si noma. Fire si fire. Amefanya vizuri. Wacha nione salamu ya Kamureni, Kamureni, Kamureni. Asante sana. God bless you Mheshimiwa Kandie. Ai! Nimerudia tena Kamureni. Wewe Kamureni kuja hapa tumalizane na wewe. Wewe Kamureni kuja hapa tumalizane na wewe. Asante sana Joshua Kandie, mbunge wetu wa Baringo Central. Wapi makofi ya Mheshimiwa Kamureni? Chao. Sema jambo na useme kama mambo nimesema ni kweli, na useme kama tulikuwa na wewe Arabar, Kapindasum, Kiserian, Tandare, Ngelecha, Mukutani, Korokoron. Kweli si kweli? Hapo ni kweli deputy president. Wapi makofi ya deputy president watu wangu? Your Excellency sir, ya kwanza na shukuru Mungu. Ya pili na shukuru rais. Ya tatu na kushukuru sana
kwa sababu wewe ni mwenyeji wa Baringo. Hakuna mahali ujui kwa Baringo Kusini. Sisi tumekwako katika tatizo ya usalama kwa miaka 25. Tulikuwa tumefunga mashule 13. Leo ninaposimama hapa, hiyo mashule tumefungua, ile imepaki ni 4 tu, na wale watu ambao walikuwa na shida, watu wangu wa Baringo Kusini, sasa tumerudi kutoka IDV camp upande wa Eldume mahali tulikuwako, tumerudi 28 kilometers back home, na sasa watu wangu wa Elchamus wako Mukutane, na wale watu wangu wa Arabal wamerudi Arabal, na tumefungua mashule. Your Excellency, tunasema asante sana. Ulikuja huko mara 9 ukikanyanga sehemu yangu, sehemu hiyo ya Baringo Kusini, na sasa tumekaa vizuri. Leo watu wanachunga ng'ombe, hakuna uwizi tena, na tunasema Mungu ni mwema. Tumefungua hiyo mashule, tumejenga ya mapati, na tunajua serikali wamepanga program nzuri. KDF juzi walikuja wakaangalia, na tumeshukuru sana. Na hata KDF wako tayari tena kwa ile uwezo fund. Sisi kama Baringo Kusini tulisema hiyo KDF watufungulie mabarabara, na hivi karibuni watafungua mabarabara. Watu wangu wa Baringo Kusini tumepokea usalama, na tuna sababu ya kusema tu tam. Hebu nione vizuri, tu tam. Na Baringo ilikuwa imejulikana kama ni sehemu ya banditry. Kwa mara ya kwanza saa hii jina Baringo ni usalama kabisa, na hatuna sababu yeyote. Ile zawadi sisi kama wakaji wa Baringo tunapea rais wetu ni kupatia yeye tam kwa sababu ya usalama. Asante. Wakati ule mzee Moi alipo retire, tukapata hii shida ya usalama kabisa. Kusema ukweli, Kibaki hakuweza, Uhuru akakuja, tukaomba NPRS. Mheshimiwa deputy wake ambaye alikuwa Dr. William Samoei Ruto akatupatia NPRS. Saa ile tunajaribu kuchipanga, wakora wengine wakaenda kupata rais Uhuru na kusema hii ni askari ya Ruto ya 2022, ikatolewa wote, tukachabwa, tukawacha mashule, tukawacha nyumbani, tukakuwa IDB camp, tukahangaika. Kama mimi naibu wa rais nilipoteza watu 474 kwa sababu ya risasi. Na sasa wakati Mheshimiwa Ruto tulipatia yeye nafasi, kwa mara ya kwanza tumerudi nyumbani. Mara ya kwanza usalama imeingia Baringo. Na sasa ni vyema kama wakaji wa Baringo tupeana zawadi kabisa. Zawadi gani tapatia? Tutam. Tutapeana zawadi gani? Tutam. Kwa sababu ya usalama tupeana zawadi gani? Tutam. Alafu rais, hii program yote umetaja naibu wa rais, siwezi rudia. Tumeona kazi. Hata hii barabara yangu ya Mochongo Ikarandi. Nimeambiwa sasa mwezi 2 hizi inaanza. Iko. Na sasa inaanza kurejea. Ile mambo yangu ya Mochongo ile siwezi tacha kwa sababu ya mambo mengi, mnaelewa. Sasa mtapata hiyo mambo sasa. Mambo ni nywe. Asante. Mambo ni nywe. So usiwe na wasiwasi kama unaye line yako Mochongo hii. Na ya mwisho nikimaliza, Your Excellency, kwa sababu wewe unasimama hapa na ninaokopa kusema mengi kwa sababu unasimama hapa. Yes. Nataka ni chibu au wakora. Wakati hao wa mama, wakati hao bodaboda, wakati hao wafanyabiashara ya kioski, serikali ya William Samoei Ruto alisema bottom up. Na saa hii sasa agenda ya kusaidia wale wako chini, kuchangia pesa. Nasikia huko Nairobi kuna watu wameenda kotini kusimamisha hii program. Hao wameenda kotini. Washindwe ama wasishindwe? Washindwe.
Washindwe ama masishindwe? Washindwe. Hebu nione Baringo waseme shindwa, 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 shindwa. Na nyinyi ambaye mnaenda kotini, hii pesa tunatoa hapa, sio pesa yenu. Mnatakia nini pesa zetu? Saa hizi naibu wa rais anatoa yake, rais anatoa yake, Kamurena hapa anatoa yangu. Yaani wewe unaniprogram pesa yangu kama nani? Wewe ushindwe bwana. Tulienda kanisa, tunapeana pesa kanisa, wanasema mnachukua pesa kanisa. Saa hii tunataka kusaidia wala wajiwezi, wanasema wanakimbia kotini. Na tunaomba hata na nyinyi kotini muangalia hao wakaidi. Na hao wanaenda USA kuomba pesa. Wanaenda kuomba pesa kuchukua wapi? Sasa kwa ajili ya hayo nimekuja na hii mkono yangu kuiskot wewe, Your Excellency. Weka pale. Very good. 100,000 ya Kamren. Thank you. Kwa sababu ya masaa naomba waheshimiwa tujaribu kufupisha, lakini ni muhimu pia viongozi wa Baringo mtu aseme kitu ama namna gani? Wacha sasa niulize microphone ipelekwe kwa Bishop Kosgei. Ama anataka kuja hapa karibu? Kuja Bishop karibu. You speak from wherever you want, Bishop. Wapi makofi ya Bishop Kosgei jameni? Karibu mheshimiwa. Mheshimiwa Jackson Kosgei. Bishop. Asante sana. Naibu wa Rais Olejingitachin. Asante sana. Naibu wa Rais ambaye ni mgeni wetu leo hii, sisi hatuna maneno ya kusema leo, maana umeyasema yote. Kwanza tunaunga mkono kabisa kama watu wa Baringo, Rais wa Jamhuri ya Kenya na serikali yake bila vitina, tunamuunga mkono. Ukirudi umsalimie, waambie Baringo wanasimama pamoja nawe na serikali yake. Simumuonyeshe hata watu wa hawa media waone kwamba Baringo rais anaungwa mkono. Inua mkono wote, muonyeshe wa dunia yote ya Kenya waone. Omiyo bas, naibu wa rais nina maneno mawili peke yake. Ya kwanza, naunga mkono mjumbe wetu wa Baringo South na Maklab ambaye aliongea mbele hapo kidogo akatujulisha kwa ajili ya amani. Hiyo neno la usalama katika Baringo hatujukui rahisi. We are very thankful. Through you, Deputy President, maana ulikuwa waziri wa mambo ya ndani, ulitusaidia. Tuma salamu kwa rais, waambie Baringo tunasema kongoi. Kongoi ndetendany amuren. Namna hiyo. Jambo la pili, naibu wa rais, ni kuhusu siasa za kitaifa. Mwaka wa 1959 and 60 tulikuwa na vyama tanzu za kikabila. Tulikuwa na Kalenjin, kwa mfano iliitwa Kalenjin Political Alliance. Tulikuwa na ingine iliitwa Maasai Political Front, na yote yakamatusa. Mwaka wa 60 chama cha KADU kiliundwa, Mheshimiwa Naibu wa Rais. Tukasema turudi katika siasa za kitaifa. Mwaka wa 19 alafu tukienda uchaguzi 63,
tulikuwa na mawazo mawili, naibu wa rais, ya kwamba wazee wetu walisema tuende kwenye siasa za makabila za majimbo au tuende siasa za utaifa ya kuwa na nchi moja. Katika uchaguzi wa 1963 Kenya iliamua tunaenda siasa za centralized political system in our country. Na katika mwaka wa 64 vyama viwili kubwa katika Kenya, KADU iliyokuwa na federalism na KANU ikawekwa kuwa moja, ikawa merged. We became one nation with one people coming from different and diverse cultures, one boundary and one flag. That was the foundation of this country. Mheshimiwa naibu wa rais, hatutakubali, mimi kwa umri nimesonga hapo mbele kidogo, hatutakubali msingi wa taifa ibomolewe kwa maneno ya vitina na kusema kila mtu anajua kwao. Siasa za kila mtu kwao itapasua taifa na italete maafa na umwagikaji wa damu. Kwa sababu hiyo tutabaki mahali wazee wetu walioweka msingi Kenya, kwamba Kenya ni moja. Kenya ni watu, sema hiyo, watu ngapi? Ngawa tu makabila kutoka mahali pote, tuko na uhuru kuishi mahali popote ile. Kwa hivyo siasa hizo tunazikataa na tunaunga rais mkono akilete Jamhuri ya Kenya pamoja na wewe naibu wa rais. Shukrani ya mwisho ni kwamba asante kwa Kipchumba Harold ambaye chama cha ODM katika muungano wa Broad-Based tumepewa mjumbe, na ninasema hiyo kwa sababu ni kutoka maeneo yangu, naibu wa rais, wale wa affirmative tumepokea. Asante sana, na ninasindikiza rais na wewe katika kazi hii ya kina mama wetu na shilingi 100,000. 100,000. Thank you very much, Bishop. Wapi makofi ya Mheshimiwa Bishop Kosgei jameni. Asante sana. Naomba tuende haraka haraka. Wewe Makilapu ulikuwa umeongea, kuja useme jambo utoe pesa. Wapi makofi ya Makilapu jameni? Wacha nione salamu ya Makilapu. Haraka haraka, faster. Fire si fire. Arambe. Simba ni moja na William Ruto na Kindiki tutam. Your Excellency, kwa unyenyekevu sana mimi nimeongea, na kwa sababu umefika nataka nichukue nafasi hii kwa niaba ya watu ya Baringo North na watu ya Baringo kusema, ndugu yangu, wewe Abraham Arap Kindiki ulituokoa kwa Saimosoi, kwa Ngaratuko, kwa area hiyo yote mpaka tukapata amani. Wapi makofi ya Kindiki? Wacha niwaambie, kama si angekuwa huyu deputy president, sisi watu ya Baringo North tulikuwa tumehama zaidi ya kilomita 20 kwa sababu ya Kindiki na mpango yake na plan na mtu serious. This is a very serious deputy president. Muliona hiyo vitu yote alichambua. Hii ni mtu iko na akili au ana akili? Huyu akili safi, roho safi. Hebu semeni akili safi, roho safi. Wewe Mheshimiwa Abraham Arap Kindiki, kwa mapenzi ya Mungu tunakuweka package ya Ruto ya 2 term. Kindiki Ruto 2. Mimi nimefungua mashule 19 primary schools na secondary schools 3. Kama angekuwa Abraham Kindiki deputy president ya Kenya, sisi watu ya Baringo tungekuwa watumwa. Na kwa sababu yeye anafanya kazi na rais, akatupatia NBR, akatufungia Ngaratuko, akaweka Karangachoto, akaweka Karwetoko rem. Kindiki rem. Kindiki rem. Ruto rem. Rem. Simba ni moja rem. Sasa
Nyinyi watu ya Baringo, sisi tumeamua Profesa Kindiki ya kwamba tutakushika peka kwa peka. William Ruto direct bila break, alafu akili safi, roho safi ndani. Kwani yuko nini kuliko ne? Mine kuliko ne? Anatosha atoshi. Anatosha atoshi. Abraham Kindiki, Deputy President ya Republic of Kenya, endelea na hiyo akili safi, unganisha wa Kenya. We want a united country. We want a united country. Wewe shikilia direct, Mungu yuko mbele. Kwa sababu ya hiyo, tunachukua nafasi hii kwa niaba ya watu ya Baringo North. Wewe unajua umeniwekea ile empowerment on Sunday. Kabisa. Wewe ukuja shiriki kanisa hapo na kumaliza sisi Sunday na hii watu ya Kabarnet wote wanakuja huko direct kuona wewe. Kwa sababu ya barabara ya Kinya Chumbi ya William Ruto na Kindiki ndani. Hao namna gani jameni? Kwa sababu nimeongea mimi watu yangu ya Baringo wote ndani ya Baringo North tuchunge hii serikali kwa sababu sisi wenyewe ndio tuliunda. Ile ugali tuliunda tutaenda mpango ya kando. Tutaenda mpango ya kando. Ambia huyo wa Monyoro wacha kupeleka propaganda kwa nchi ya Trump. Trump ako na msiko yake huko. Wewe wacha propaganda, wacha uongo, rudi nyumbani. Hata CNC wamekataa wewe. Hao namna gani? Ndio arudi wa Monyoro apumzike, angalie Kenya kiendeshwa na William Ruto na Kindiki. Asante. Na jeshi na kina maklabu wako ndani. Si niko rada. Nikimuluka namna hii sitaonekana. Kwa sababu ya hiyo Kindiki full package kwa sababu mimi ni jirani. Na mimi ni jirani na unakuja Sunday kwangu. Wacha mimi niongeze yangu ikue 150. 150,000. Wacha nione makofi, wacha nione salamu ya Simba ni moja. Huyo anatosha atoshi. Fire si fire. Noma si noma. Simba si Simba. Wacha nione salamu ya makilabu jameni. Thank you very much. Yes. Asante sana. Okay. Bas, kwa hivyo unajua kidogo. Unajua tungetaka tumalize tuende mahali ingine. Mimi Sunday Mungu akinijalia nitakuwa hapa Baringo yetu tena. Alafu niende wiki moja nirudi tena Baringo. Ile nilikuwa nafanya ya bandit, sasa nafanya ya maendeleo. Na mimi nataka wale waheshimiwa wananipigia sifa hapa wajue hiyo yote sikufanya kama sikupewa uwezo, amri na resources na rais wa nchi. So hiyo kazi yote ni ya rais. Mimi nilikuwa tu mtu ya kuchapa nini? Unajua watu wengi hawajui lazima utumikie watu wengine ndio hata wewe siku nyingine Mungu akukumbuke. So hiyo kazi ni ya Rais William Ruto. Hata NPR ile nilileta, ile resources alinipatia ya kurudisha watu kwa mashule, kujenga mashule na kufukuzana na wahalifu, hiyo kazi yote ni ya Rais William Ruto. Wacha sasa nimuite kwa dakika 1-2 Mheshimiwa Florence Jematia, MP wetu wa Baringo County. Wacha nione salamu ya Florence Jematia jameni. Mama anatosha atoshi. Fire si fire. Noma si noma. Wacha nione salamu ya Florence Jematia jameni. Asante sana. Asante sana. Fire si fire. Fire si fire. Noma nayo. Asante sana Your Excellency. Pia mimi ningependa kuchukua fursa ni kualike Baringo zaidi na niseme pongezi kwa kazi mzuri ya kusaidia rais wetu William Ruto. Leo hawa mama wataenda nyumbani wakiwa wamefurahi, hawa vijana wataenda nyumbani wakiwa wamefurahi. Sisi Baringo tunasema asante sana kwa sababu wakati wewe ulikuwa waziri ya usalama, sisi tunataka kukurudishia shukrani zaidi. Ni maten nitenatanye agne kwa sababu kwa mila ya Kikalenjin
wakati wa mama walikuwa wanafurushwa, vijana hawaendi shule, wazee wanapoteza mali, ni wewe ulikuwa kama dawa na ukaturudisha nyumbani. Mimi nakumbuka wakati tunafanya campaign, shida mingi ilikuwa hapa. Hata sisi wengine tulikuwa tumepelekwa mbio mpaka tukawekwa ndani. Na wewe ndio ulikuwa kama wakili wangu wakati hiyo. Lakini ni kwa sababu gani? Ni William Ruto na wewe ulikuja ukaponyesha hii shida ilikuwa Baringo. Na sisi tunasema asante sana. Hata ukitaka ile zawadi unataka, hapa utapata. Mama. Sema kitu tu nakupea. Nifanye hiyo maneno Florence anasema. Niseme nisiseme. Niseme nisiseme. Fire si fire. Noma si noma. Haya, Nitasema. Najua huyu Florence aliitisha till number. Ilikuwa till number. Pay bill. Lakini kwa sababu kiongozi mzuri. Leo tuko hapa. Yes. Hata wakati huo watu wa upande ya Tiati walikuwa wataki kuona sura yangu. Lakini nakwambia leo, Your Excellency, mimi nitaenda Tiati, ninalala huko, ninaamuka huko kwa sababu ya amani. Na ile kitu naomba tu, chukua fursa, ukuje tukuchinjie ng'ombe ya kusema asante, na tupige sherehe ya kurudisha asante. Kwa sababu hakuna kitu sisi Baringo tulipata kama amani. Ingine, nataka kuambia Your Excellency, mwambie rais wetu ayalale, apumzike. Baringo tutalete senator wa UDA, senator ya broad base, ya kuja kufanya kazi na sisi wote. Mwambie rais pia, wamama hapa ambao wana ukabila, vijana hapa wanapenda maendeleo, tutamsupport na tutamfanyia kazi. Mambo ni tu Tam. Ukiona hao vijana hapa na wamama na wazee, sisi haturudishi nyuma. Sisi ni forward mbele, tukienda na William Ruto hadi 2032. Kabisa. Ingine, hata watu wa Baringo wanajua. Ukiangalia wale watu wanaomba kura na wanasema wanataka kutoa William Ruto, hao wenyewe tu, kuna mtu anaweza toa yeye? Ati nani? Kuna mmoja anaweza toa ati Matiang'i. Huyu mtu hajawahi hata omba kura ya kansela. Hata hajawahi omba, wacha kupigiwa kura, kuomba tu. Tunamwambia sisi ni William Ruto ambaye amekuwa kiongozi zaidi ya hiyo wakati yote. Ingine, Your Excellency, ukiangalia siasa ya saa hii, tunajua William Ruto anapitia changamoto sana kwa sababu ya campaign na kadhalika. Wanafikiri ni rahisi kumpeleka yeye mbio, lakini nataka kuambia itakuwa ngumu kutoa William Ruto kwa hiyo kiti. Ukiangalia sana 2027 William Ruto anaweza enda anopose. Kwani kuna shida? Si tumeona Uhuru wako ndani leo na Raila hako ndani. Sasa nani ndio shida? Na sisi wengine wote tuingie wa Ruto. Otherwise, Your Excellency, we love you. Tunakupenda sana. Karibu nyumbani. Hapa ni wewe ni Kipchumba, uitwe Kipruto, uitwe Arab Kindiki. Keep yote. Wapi makofi ya Florence Jamatia jameni? Ni ngapi? Haya, hapa ni 100,000. 100,000. Salamu ya Florence. Thank you. Hata yeye ni two term. Hata huyu ni two term. Wewe Florence mbona usemi? Wewe unaenda tu hivyo. Si hata huyu ni two term. Huyu ni two term. Wacha nione wala anasema Florence ni two term jamani. Thank you very much. God bless you. Fire si fire. Noma si noma. Wacha sasa. Wacha sasa. Yes. Nani huyo? Anaitwa Wamba. Dakika moja tafadhali. We've run out of time. Just kidogo tu dakika moja.
Lete ule unataka kuleta. Anaitwa Sema kitu dakika moja tafadhali, we run out of time. Baringo oye! Baringo oye! Mmeona mtu mrefu kama huyu Baringo? Bado. Mimi naitwa Wambua Bernard, natoka huko Trans Nzoia, kwa Western huko kwa Wetangula. Mnajua Wetangula? Wapi makofi ya Wetangula? Nikisema Wetangula mnasema 2 terms. Mnajua Ford Kenya wanafanya hivi? Wetangula? Wetangula? Mudavadi? Na sisi je? Your Excellency, wacha niseme neno moja kwa heshima kwa watu wa Baringo. Watu wa Baringo, mimi nimekuwa mbebaji gunia kule Kenya Seed. Na wakati rais alikuwa anaambia watu ya kwamba serikali yake itakuwa ya bottom up, watu hawakuamini. Your Excellency, nikajaribu kiti cha bunge kule Saboti nikakosa. Rais kwa heshima yake, kwa kuonyesha watu ni bottom up, rais alinichagua mimi ni director kule Kenya Seed. Bottom up ama sio bottom up? Bottom up. Si rais ni mzuri? Kabisa. Na mimi nimekuja hapa na watu wa Kenya Seed, tuna support rais wetu kwa mambo ya kutengeleza mbegu bora. Niko na MD hapo na niko na chairman wetu. Your Excellency, yes. Tutaomba ya kwamba na bodi yangu tuombe appointment ili tufanye mambo. Asante, na nikiona hawa watu wetu wa UDA hawa, yes. Lazima mimi kama mtu wa UDA nasikia raha sana. Mgeni njoo, mwenyeji apone. Kujeni hapa kwa heshima. Hawa wawili hawa. Hawa wawili hao. Wewe hawa wawili nataka hawa UDA tafadhali songa. Harakisha, Wambua harakisha. Sio ni watu wetu wa UDA? Kabisa. Hawa wawili si ni UDA? Yes. Na mimi si nimeponea UDA? Yeah. Niwape kitu nisiwape? Wape. Sio ni watoto hao wa mama? Yes. Kwa sababu kwa heshima ya naibu wa rais niwape 50,000. Asante na sana. Mchango yangu kwa wamama naibu wa rais, kwa sababu nilisikia uko hapa, natoka Trans Nzoia. Yes. Nimeleta shilingi 50,000. Asante. Asanteni sana, Mungu awabariki. Wapi makofi ya huyo Wambua jameni? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wacha sasa nimuite ule ambaye atatufungia mkutano, Mheshimiwa mzee wetu, Mheshimiwa Musa Sirma, bunge wa Eldama Ravine. Wacha nione salamu ya mzee Musa Sirma, bunge wa Eldama Ravine. Karibu Amujambo watu wa Kabarnet. Amujambo tena. Mumefurahi au mujafurahi? Wanasema mgeni njoo nini? Sasa tumekuja leo. Naibu wa rais, vile umekuja siku ya leo Kabarnet ni dhihirisho wazi ya kwamba wewe unajali maslahi ya wale wanyonge na unashikilia ile kazi rais mwenyewe naye anaendesha. Mimi nataka nikuambie tutakuunga mkono 100%. Watu wangapi wanaunga Deputy President? Munaunga ya mkono? Ya pili, Deputy President, hapa ni UDA 100%. Na turudi nyuma, we shall give you a senator ambaye ni wa UDA. Na tutarudi nyuma, wengine ambao tulikuwa tunaambia kuja unga Ruto wanakataa. Sisi tumewaambia hiyo chama yake ataenda naye na tutachinja jogoo na tutakula. Na tumalizane na hiyo jogoo, si ndio? Tunasikizana? Bas. Kidogo tu kidogo. Ngoja kwanza. Ngoja hiyo tuachana naye. Nataka nikuambie naibu wa rais, mahali ambayo umefikia, unajua watu wengine wanafikiria kuna njia nyingine ya kupata uongozi. President alipata uongozi kutoka familia ya chini kabisa, si ndio? Yeye huyu bwana Kindiki anatoka jamii ambaye ni watu wachache, lakini Wameru kwa jumla ni wengi, lakini kuna kutoka Tharaka. Mimi nataka niwaambie Moi hata naye mwenyewe kati ya wale makabila ya Kalenjin, hii yetu ya Tuge ni kiasi gani? Sindio tulikuwa wachache kidogo, saa hii tumekuwa wengi. Nataka nikuambie, where you have started, we want to assure you,
sisi tutakuunga mkono. Sasa ile tunamaliza na ya Ruto, usishuke kwa gari, baki na steering, uendeshe hii gari mbele na tutakuunga mkono. Wangapi wanasema wanamuunga mkono? Wangapi wanasema Ruto akimaliza yake 2 tunashika Kindiki? Munakubali? Nataka niwaambie pia, huyu ni mtu wa maana sana katika serikali hii. Yeye ni mvumilivu, yeye ni mtu ambaye anatusikia. Ule mwingine ambaye anatangatanga mahali ingine saa hii, huyo ni mkabila. Nyinyi hata mjui kabila ya huyu ni nani, na hamuna haja hata kujua, si ndio? Ni Mkenya. Sasa ule anasema watu ya mlima, kwani mlima hakuna mlima hapa? Iko mlima mingi. Si ndio? Hata iko hii ya Segutoni kwa hapa. Hii ni mlima au si mlima? Ni mlima. Wewe wachana na sisi na hii mlima yako. Mlima iko kila mahali. So mimi nataka nikuambie Deputy President, we shall support you 100% as you travel with our president, bila kurudi nyuma. Na mimi nataka nikuambie siku ile utakuja Ravin, takuonyesha mahali tuliwekea mkono Moi, tutakuonyesha mahali tuliwekea mkono Ruto, alafu wewe naye utakaa chini hapo tukuwekee. Munasikia muziki? Sasa mimi nataka niseme wakaaji wa Baringo, tuungane mkono. Tuache maneno ya hapa na pale, ati huyu ni nani, huyu hakuna. Sisi ni kitu. Naibu wa Rais, mimi najua iko watu ambao wamekuja ambaye hata wanatafuta kura wako hapa. Na sitaki waende na pesa. Au namna gani? Tutafanya, tawaita. Utaita wasimame na kila mtu ni wengi, watasimama tu na kila mtu aweke yake. Mnatafuta kura, kujeni hapa. Kila mtu kuja hapa. Lakini nataka nitoe yangu. Si ndio nimemaliza mambo yangu? Leo tingenongo lioni hapa wanete. Otingenongo lioni. Bas. Mwana ngwonge. Bas. Mimi nataka nitoe yangu. Nataka nitoe yangu, Naibu wa Rais, 100,000. Asante. 100,000. Nimesikia maneno yako mzee. Yes. Nimesikia vile umesema. Bas. God bless you. Na hii mate iko. Asante. Thank you. Hao watu walikuwa wameongea. Si walikuwa wameongea? Ni pesa hawakuwa wametoa. So watoe pesa ama waende nayo. Toeni ule akuongea aseme jambo. Haraka please. Anza. Bas, no speech, just one word. Naibu Rais, karibu Baringo County. Jina yangu ni Joseph Cherutoi na mimi naomba kura ya Senate. Mundani support. Mutanipatia kura. Bas, mimi nimetoa mchango yangu 70,000. 70,000 ya Cherutoi. Bas. Thank you. Next, Mheshimiwa. Thank you very much. Arambe. Bas, Your Excellency. Ngojeni. Ule mtu ya mahindi aende hapo apate kitu. Your Excellency. Asante sana. Your Excellency, mimi kwa majina ni Ruben Jepsongol. Yes. Ninaomba kiti ya Seneti ya Baringo. Hao ndio wako na. Nimeambia Your Excellency. Ni wewe uliingia. Unaitwa Mheshimiwa Ruben Jepsongol, kiranja wa chama. Kiranja wa chama Jepsongol. Ngapi? 10,000. 10,000. Thank you. Next. Okay, wacha nione ishara ya tutam. Arambe. Tutam. Okay, mimi naitwa Mheshimiwa Vincent Kibrono Arap Chemetei. Mimi natoka kule sehemu ya Mochongoi. Mimi ni kijana mkakamavu hasla kama vile Mheshimiwa Naibu wa Rais alianzia. Mimi nitasimama kiti ya Senator Baringo hii kwa hii uchaguzi nakuja. So mimi mtanishikilia kama kijana mwenzenu na mtoto wenu. Mimi nitatoa mchango yangu ya shilingi 20,000, 20,000. Arambe DK. Sawa, mimi nilikuwa nimeongea, ninatoa mchango yangu 20,000. 20,000.
Huyu anaitwa Kipto. Kumbe Kipto unatoka area hii. Asante sana. Nikisema Harambee mnasema tutam, nikisema tutam mnasema toboa na tobole. Harambee! Tutam. Harambee! Tutam. Tutam! Tutam! Asanteni, mimi naomba muangalie vijana. Nilikuwa nimeambia nyinyi vile Senate imekaa. Si report mzuri inaenda kwa president. Hii kiti ya Senate inabaki kwa UDA na inabaki kwa kijana ngangari mwenye anaweza kushindana na wale wengine wote wenye watakuja. Ni nani anaweza kushindana na wale wengine wote? Ni nani? Hebu nione kwa ishara ya mkono. Asanteni sana, toboa na tobole. Ninatoa mchango yangu ya 10,000 shillings. Harambee! Harambee! Kwa majina mimi ninaitwa Enoch Kimosop, beneficiary wa Empowerment, CEO ya kampuni inaitwa eFarmer, na kwa support sisi ni wale tulikuwa tunauza mbuzi online kule Kimalel, na kwa support ya mheshimiwa Kindiki niko na deni yenu. Yes. Kwa support ya mheshimiwa Kindiki na support ya President William Ruto, bottom up, na sindikiza yeye na shilingi 10,000. Asante sana. Thank you very much. Thank you. Takuongelesha. Niko na deni yenu nyinyi watu ya Kimalel. Bas, alafu Harambee! tutam. Semeni tutam. Tutam. Harambee! Tutam. Semeni Remo Rem. Mimi nitasimama wania kiti ya ugavana 2027. Naitwa nani? Mimi naitwa Remo. Bas. Yangu sitaongeza, yangu ni kutoa tu mchango, tutakuja ongea mengi zaidi. Kuja kukampeni siku ikifika. Ikifika. Yes. 50,000. 50,000. Thank you. Next. Thank you, Your Excellency. Mimi nilikuwa DC yako. Na mimi nafikiri unakumbuka vizuri. Huyu Kemei huyu ni mtu yangu. Alikuwa DC huko Tharaka Nithi huko. Yes, mimi kwa majina naitwa David Yatich Kipkemei. Mimi hapa Your Excellency naitwa Commissioner Yatich. Na kwa sasa nataka nikuombe tu vitu mbili. Unaona hao watu wa Kenya Seed. Yeah. Bergera wanataka dryer. Okay. Ya Kenya Seed. Sawa. Tafadhali patia wa Hamuri. Sawa. Ya pili ni title deed ya Mochongoi. Haya. Wewe ukimaliza hiyo mimi nashukuru sana. Na mimi kwa sababu mimi na ofisa wako mimi sitaongea mpaka wakati utanipatia ruhusa. Hauko na maneno? Sasa wewe mdosi huko hapa. Wewe mdosi huko hapa mimi sitaongea, lakini kuna wakati tutakuja kuongea. Au namna gani? Kabisa. Si ni kweli? Kabisa. Na mimi nimekuja kuescort deputy president na 30,000. 30,000. Thank you. Asante. Alikuwa DC yangu. Good to see you. Asante sana Commissioner. Thank you. Asante. Harambee! Harambee! Mimi mheshimiwa naitwa Collins Biwot Barto. Na nasema asante kwa kuja kusupport program yetu, na nimekuja kusindikiza na kusupport vijana wenzangu. Na mheshimiwa, mimi niko na ombi moja tu peke yake ambaye ningependa uende uambie rais wetu ya kwamba hapa Baringo Chakati tunaomba industry moja tu peke yake hapa Salawa ya cotton. Tunataka industry ya cotton textile ili iweze kuandika vijana kazi. Wapi hapo? Hapa Salawa, hapa nyumbani. Salawa. Mimi bado sijapata kazi, mimi bado ni mtoto yenu tu. Sasa mimi nimekuja na shilingi 1,000 peke yake. Asante. Nitakuwa natafuta kiti cha ubunge ya Baringo Chakati. Asante sana. Haya, asante. Haya, Your Excellency, haraka please nimetumwa na your student. We've run out of time. Haraka please. Nimetumwa na mwanafunzi wako kule university alikuwa anaitwa Dr. Daniel Chemase, ametoa 10,000. 10,000 ya Dr. Chemase. Thank you. Next. Thank you very much. Ochambege tugul. Bas. Konyak 40,000 to support women. 40,000. 40,000. Unaitwa nani? Isaac Kiprop Chebon, director. Chebon. Majina mengine. Director. Chebon. Asante. Thank you very much. Asante sana director. Bas, kwa hivyo mimi nachukua nafasi hii kwanza niwaambie tumefanya kazi nzuri, kwa sababu
zile groups ambazo ziko hapa zilikuwa zimechanga 4.1 million kabla ya hii mchango, na leo tumeongeza wale ambao tumefika hapa another 6.1 million. Yote ambaye tumefikisha ni milioni 10,200, 10.2 million shillings. Jameni, tuendelee tusiendelee? Si ni kazi nzuri? Nataka sasa tusimame tuchukue opinion poll ya mwisho, kwa sababu mliniambia nyinyi ni watu ya 2 term. Nataka tusimame ili tuchukue opinion poll ya mwisho, alafu tuimbe wimbo wa taifa, alafu mheshimiwa Kandie nikimaliza atarudi hapa awaambie ile procedure ambayo tutatumia ili vikundi vipate haki yao, kwa sababu hatutaki mambo wananchi watoke hapa bila kujua kutakuwa namna gani. Mutatoka hapa mkiwa na mwangaza. Mimi nauliza Baringo hoye! Nyinyi ni watu muko nyuma ya serikali ya William Ruto, huyu wa kuleta stima na kujenga masoko. Sijasahau Mheshimiwa Aaron Cheruiyot, Mheshimiwa Aaron Cheruiyot 1,500 ambaye amepatia Mheshimiwa Kandie. Wapi makofi ya Aaron Cheruiyot? Komaskasi mtu ya Kericho huko. Sasa mimi nawauliza, pia tumepata barabara ambayo imerejelea Kenya mzima. Now are returning to site in the next 1 to 2 months. All the contractors who had abandoned their construction sites because of pending bills, they will be back, and we shall also start new road projects that had not started because of lack of money. William Ruto anatosha atoshi? Noma si noma? Nikisema harambe mnasema tuta marambe. Harambe. Wacha nione tuta ya William Ruto jameni. Alafu mwisho kabisa umesema rais akuja hapa na mnetuma na salamu yake. Wacha nione wale wananituma na salamu kwa William Ruto jameni. Kufika hapo na washukuru. Mungu akitujalia tuonane Sunday kule Kabaratonjo, Baringo North. Noma si noma? Fire si fire? Mmesema nirudi hapa Arap Kindiki? Simulisikia nilianza kusema Gigureno Arap Kindiki? Abunu tarakadithi. Mimi ni mtu ya hapa Kongoi misi Kimiki Bagenge. Tuko pamoja, asanteni sana, Mungu awabariki. Wimbo wa taifa.
DJ, tusaidie ule wimbo wa tutam, Mheshimiwa Naibu wa Rais anapotoka tuweze kucheza tafadhali DJ.